Brilliant ball through. Flag stays down, chipped over the keeper, and it is 2-0. They're running away with it. Akaiseti kwa Falid Malik, hizi ni sabu. Na akafanya mambo, wote hawa wametoka bench. Farid Malik Musa Shaha, Clement Francis Mzize, Mudathir Yahya Abbas, wote wametoka bench. Wanaichanganya Dodoma Jiji. Kazi ipo. Tengeneza goli Mudathir. Akachagua upande kwa mguu wa kushoto na kuandika bao la 4 ambalo likaifanya rasmi Yanga kuja. Mudathir Yahya Abbas kapitisha mali katika nafasi. Kenneth Msonda kwenye nyavu. Aibu hicho. Ni mchezaji ambaye hachoki kujaribu. Mudathir Yahya alimwangalia, yuko wapi Wilbol Maseke, mbona lango liko jeupe? Alinyenyua ule mpira na kuandikia wananchi bao.